aliamka saa 6:30 ya usiku. Akatoroka akaniacha mtoto. Kwenda kumpigia simu, aliniambia mimi achana na mimi nimeoleka. Wewe baki kwenu, baki na mtoto wenu. Kwenda kupigia mamake simu, mamake aliniambia unataka mkule mtoto wangu venye mnakulanga watu. So like kidogo tu nikaona ametoka mba anataka kunifunga. Ndio huyo mtoto alianza kulia na watu wakaingilia ndani. Kuko na job day if kama siku ya leo nisafika pia mimi ni kwa shop kiba juu nilichapwa juu ya under 100 shillings. By the way kitu inaniuma hadi mpaka nasikia kulia, lakini ni venye tunajikaza tu kama mwanaume. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of My Story. And in this episode, we're going to have a conversation with a gentleman whom probably you've met. His video went viral when he was accosted by a shopkeeper over only 100 bob debt. Let's hear out our brother, Boniface Atuya. Okay, mi kwa majina nito Boniface Atuya Nyambuti. Mi ni mkaji ya uko Embakasi Pipeline. Na mi untokia pande za Kisi, Nyamira. Hapo ndio nimezaliwa. Yeah. Tueleze kuhusu familia yako. Uko na miaka mingapi? Wewe mwenyewe uko na familia, lakini kwanza uko na brothers, sisters na wazazi? Okay, mimi niko na sister moja. Kwetu tumezaliwa wawili. So niko na sister moja na mimi. Kipande ya familia nilikuwa na wife. Akafika at the time, akatuacha na mto. Ana mtoto juu aliona mapato yetu iko chini, akaniambia mimi siwezi enda na mtoto mahali. So mimi nimekuachia mtoto kana ye. Alienda akaniachia mtoto wa alikuwa at that time alikuwa na 2 years. Nimekaa naye like 2 years. So yani tumekuwa tukipitia maisha magumu nini, hata mtoto by the way hata alidelay kwenda shule. So nilikampeleka pale shule, anafukuzwa nini. Anaambia baba si watoto wengine wako shule, mimi niko nje. I was like just nafikiria sana. Sasa ndio nikakuja nikampeleka shule. Nilipompeleka shule akakaa first term. Akasoma January, akafukuzwa nini VEP. Akakaa VEP nje na March. Sasa time ya exam kwenda kukaribia, walimfukuza kufanya mtihani. Na hapo alikuwa mekanika, nilikuongea na mwalimu. Mwalimu alikataa kufanya mtihani. I was just like, sasa ndafanya nini? Sasa mpaka nilikuwa nimechoka, na maisha. So nasema sijui cha kufanya, sijui pa kuenda, sina kazi, nahangaika. Okay, mtoto anaitwa Lucky. Na ako na 4 years na ako PP1. Mm. Na umesema for the last 2 years umekuwa na yeye peke yako kama mzazi wa mama na baba? Yeah, nimekuwa naye for the last 2 years. Mimi ndio nimekuwa nikishughulika kama mama na baba. Mm. Tunaamka tu kama naenda mahali na mwachanisha hapo na watoto anacheza. Kitambo nikuja kurudi jioni juu nao najua lazima mimi ni mwanaume, mimi ndio mama na mimi ndio baba. So lazima nienda kutafuta. Mm. Nilikuwa naenda at least natafuta kazi ya kuosha watu vyombo, kasi ya kwani block sewage nini, kama kuna ploti inafaa kuoshwa nenda pale naosha. So na sio kila siku ilikuwa naenda, ama sometimes naenda kufanya mtu kazi na mtu anakataa kunilipa, na hapo niko na mtoto anafaa kukula. By the way mimi nakwambia at least venye Erika alifanya hivi, at least ndio niko somewhere. Hata kama sija kwa stable. Ni nini haswa kilifanyika kati yako na bibi yako mpaka akaondoka akakuachia mtoto mdogo sana? Na tangu aende mshaizungumza na yeye? Tangu okay, mimi ilikuwa siku moja nilimpata kiongea na mwanaume. Kumuliza huyu ni nani anaongea na yeye, akaanza kuleta story mingi, anataka furugu, anataka tupigane. So nikakasirika na yeye. Aliamka saa 6:30 ya usiku. Akatoroka akaniachia mtoto. Kwenda kumpigia simu, aliniambia mimi achana na mimi nimeoleka. Wewe baki kwenu, baki na mtoto wenu. Kwenda kupigia mamake simu, mamake aliniambia unataka mkule mtoto wangu venye mnakulanga watu. So like nikakasirika na yeye basa na mamake. Mamake baadaye aliniambia vibaya sana. Na hata kama wanaangalia hii video, mimi nawaambia ukweli. Na waliniambia we baki na mzigo wako. Kwanza hakuna kitu yenye uko nao unaweza nipea.
We baki na mizigo yako, nimekuachia na mtoto wako na umeenda, mimi niko kwa mwanaume na mwanaume niko na yeye ananiweka maisha mzuri. Mkipatana, si mlikuwa mmezungumza vile maisha yalivyo ama namna gani? Ya, tulikuwa tumezungumza, hata mwenyewe alikuwa ameona maisha tulikuwa tumekaa si maisha mzuri. Nilikuwa namwambia siku moja Mungu atafungua njia na vitu zitakuwa mzuri. But yeye alipatana na mwanaume akam yani sijui venye alimconvince, akamconvince na akampenda, so nikasema siwezi force issues. Unajua nao ni ngumu kama mwanaume kuforce issues. So nikamwambia mimi ile kitu tafanya kama umeamua kufanya hivyo. Na mbona basi umeamua kutesa mtoto bado kama mtoto ni mdogo? Akaniambia kwani wakati nilikuja hapo kwako nilikuwa na mtoto. So like nikasema sasa nitafanya nini? Sina mama wa kupelekea mtoto na my sister si pia hayuko step onona. So nikasema wacha tu ningangane na mzee. Unajua hakuna mtu mwingine anaweza kulelea mtoto wako unaona. So mimi nikasema wacha nikuve na mzigo wa na mzigo wangu. Siku moja Mungu atakuja kunifungulia njia na nipata mtu mzuri. Na kama atanipenda na mtoto wangu ni sawa. Na kama hawezi nipenda na mtoto wangu na siwezi force issues. Yeah. Kuna kitu umesema kimeingia kwa akili kwamba hauna mama wa kupelekea mtoto. What happened? Mamangu alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa alikaa for 10 years bila kusikia askii. Yani akateseka mateso mingi. Alipas aliniachanga 2011 when I was in class 5. So mimi nimekuwa nikikaa maisha hivyo hivyo. Babangu naye atake kunishughulikia. Nikijaribu kumwambia okay, babangu alikuwa na mabibi wawili. So mamangu ndiye alikuwa kwanza na huyo ndiye alikuwa bibi wa pili. So kwenda kumwambia babangu alikuwa like niache shule unaona. Na mimi nikamwambia mimi siwezi acha shule, mimi siwezi acha shule, nataka nisome at least pia kwa familia ya mamangu. Mimi ndio peke yangu niko, at least nikuja kuonekana mtu kwenye familia. Babangu yani hakukuwa na morale, hata kama alikuwa ananilipia school fees, alikuwa ananilipia school fees for the sake of ya kulipa school fees. Lakini mimi nikasema Mungu, si siku moja Mungu kuja kunifungulia njia, pia mimi at least nione mbele. So nikakuja nikangangana. Hata nilikuwa nafukuza school fees, naenda nadanganya mwalimu na bado naingia shule. Hivo mpaka nikamaliza form 4. Nilimaliza form 4 2016. Kutokea hapo nikakuja, tumemaliza shule, babangu anataka niende shambani. Nikienda kumwambia baba si hata unipeleka hata computer at least pia mimi nikapata knowledge kidogo. Babangu yani ana shughuli na mimi, alikuwa na shughuli kile ya familia nyingine. So nikasema hapana, hebu nikuja Nairobi. Ndio rafiki yangu akaniita Nairobi, tukakuja tukakaa kidogo. Nikakuja huyu madam alikuwa mini host, alikuwa na job. Venye nilipata nikakaa tukakaa. So akafika kazi yake ikaisha. Pia mimi kama mwanaume nilikuwa najituma. Nilikuwa nenda napanguzia watu viatu. Mimi ni maipanguza viatu. Mtu anakuja anapanguza ananipea 20 bob, ama mwingine ananipea 10 bob, ama mwingine ananipea 5 bob. Ama mwingine anakuja kuna kitu ananipea. Nampeleka kwa nyumba namwambia at least ya leo ndio hii tumepata. Ilifika that time ni kama alipatana na mwanaume. Na mwanaume wako akamdanganya. Nikamuuliza kwani huyu ni mwanaume mgani unasungumza na yeye? Ati huyu ni mtu alisoma na brother yangu. Nikamuuliza mbona unasungumza na mtu alisoma na brother yako na ni wa kitambo? Akaniambia wewe usitaka kujua. Like nikakasirika nikamwambia mimi sitaki ugonjo unaona. Akaanza kukasirika nini kuchati hapo. Ikafika mahali akaniambia akatoka usiku saa 6:30 akatuacha na mtoto. Like yani sikukuwa na kitu, nakwambia that time sikukuwa na hata. Na nilikuwa nimeitwa mahali, nilikuwa nimeambia amka asubuhi ukuje tuone block siweji fulani iko hapa, from there tuone tutakufanya. Hata sikukuwa na mahali pa kuacha mtoto. From that day nimekuwa nikihangaika. So na mtoto wangu singeweza kumtupa. Nikasema wacha tu nikae na mtoto. Nikakaa na yeye. Hadi hii street wanamjua hii. Hadi mpaka wale vijana wa huko kwa stage. Hadi mpaka mtoto alikuwa anakuwa na nywele kubwa. Hadi mpaka yani hata pesa ya kunyoa nywele hakuna. So mpaka wakamuita jina, wakamuita Rasta. Hata hiyo jina peke yake alipewa Lucky, akapewa Lucky Dube. Juu alikuwa na nywele, sikuwa na pesa ya kwenda kumnyoa nini. Jina lake kamili ni nani, kama Lucky alipewa na watu? Lucky ni jina yake. Anaitwa Lucky Atu ya Nyabuti. Sasa anaitwa Lucky Dube. Walimpea Lucky Dube. Na hiyo jina sasa watu wakazoea. Hadi mpaka wakati, by the way sijakwambia, mama yake kuna wakati mwingine alikujanga. So alikuja alikuwa ameanza kuleta furugu. Nikatoka nikaenda nikamua. Alikimbia akaacha mtoto. Mtoto alikuwa akwe adapted. Alikuwa kuna askari walikuwa nataka kumpeleka. Mwingine akakataa, akanipigia simu, nilikuwa alimwacha kwa mama mwingine.
akaniambia huyu mtoto usipomkujia ndampeleka children's home, industrial children's home. So I'm like, mimi nitafanya nini? Na sina mahali pa kwenda. Nitaenda wapi na mtoto? Nitalala wapi nini? So nikasikia nimechoka na maisha. Badhi nilikuwa nimechoka na maisha. Ndio hata kitu kikuja kufanyika. Mimi nilikuwa nimesikia nimechoka. Hey, I was like, niue mtoto, nijiue. So sina mtu wa kulilia kama sahi nikipata shida. Hakuna mtu naweza lilia. Juu babangu yeye mwenyewe hatutaki. Sana yeye anagemea nyumba moja. Si unaelewa mambo mtu mwenye kona mabibi wawili. So mimi nimekuwa nikigo a lot. Yeah. Tuzungumzie hii siku haswa ambayo sasa imefanya tufike hapa. Siku ambayo ulipatana na mtu, utatuelezea. Ulikuwa wapi, ni nini kilikuwa kimefanyika, na haswa ni nini kiliendelea. Kuna mtu ambaye hajakutana na ile video. Okay, ilikuwa na Good Friday. Ilikuwa tulikuwa tumeamka amka. Nikaambia mtoto, wacha tuamke. Alikuwa ameniambia baba. After hapo kwanza. Ilikuwa nimemkopa, imeisha kama 1 month. Nikamwambia aki si kwa ubaya, mtoto amefukuza school fees na sina kitu ya kukula, mtoto ananililia, tafadhali kitu nafanya, nipe mchele ya 60 na unipe na mafuta. Enyewe kama mwanaume, na namshukuru sana, kama mwanaume, akatoa hiyo mchele na mafuta akanipea ya 100 shillings. Akanipea, nikaenda nikapikia mtoto mchele white, tukakula. Ulikaanga tu na hiyo mafuta, hivyo tu? Ulikaanga na mafuta, mchele na mafuta tu nikakaanga, tukakula. Sasa nikamwambia, ah baba si utubeka, tukakaa. Like kuna pesa nilikuwa naongojea kutoka mahali, na siku kuipata. So, tumekaa na hiyo pesa. Nikamwambia ile siku nakukumbuka kale kakitu kako niko nako, nitakupea sijapata. Kama ningekuwa nayo singekuwa nimekunye, ningekuwa nimekopea, na hope unaona ile maisha napitia. Tukakaa. Like kama tumetoka na mtoto, sasa nilikuwa nimesema wacha niende kunyoa mtoto. Kutembea hivi kidogo nilisikia nyuma pap. Kuenda kupenduka hivi, nilisikia mtu ananishikasha, amenishika shati like ananinyonga, na strain. Si unaona hadi baka ni hapa. So nikapata like huyu msia amenishika, siwezi pumua, siwezi fanya kitu, nimechoka, sijakula kitu. I'm like, yani nimeishiwa na nguvu. So akajaribu kustrain, kunipiga na marafiki zake nini, kuingilia ndani. Kuna kakijana kalikuwa kamevalia t-shirt ya black. So pia yeye alijaribu kumtoanisha, but mjamaa hataki kusikia. Alinishika vibaya mpaka nguo iliraruka. Nguo ilinifinya sana kwa shingo. Sasa huyu mtoto alikuwa ameanza kushika mto, alikuwa ameanza kufuruta mtoto. Hiyo kitu kikanibo. Sasa ndio nilikasirika vibaya pia, sasa tukaanza mafurutano hapo. Kidogo tu nikaona ametoka mba wanataka kunifunga. Ndio huyo mtoto alianza kulia na watu wakaingilia ndani. Hata alikuwa chome by the way. Alitorokesha na kuna askari alikuwa hapo. Kuna mjamaa amevalia kofia, alikuwa ni askari. Alimpeleka akamwambia, ni nini unafanyia mtoto, ni nini? Uwezi hurumia mtoto kama mtoto analia hivi. Mjamaa alikuwa like, mimi nataka pesa zangu. Mimi hakuna kitu ingine nataka. Mimi ni pesa zangu nataka. So nikafikiria, nikasema ni nini. Mama mwingine akatokea akampea hiyo pesa. Na mwanaume mwingine akamongeza hiyo pesa. Sisi tukaenda na mtoto. Mtoto alikuwa ananiuliza, baba kwani nani, mbona anga natufanya hivi? Kwanini baba anatufanya hivi? So like mtoto, watu wakaenda wakamconvince, wakambaia yogurt. Yeah, ilikuwa ni hard time. Ili dramatize mtoto vibaya, ile kulia mtoto alilia vibaya sana. After si ulikuwa unaona venye alikuwa anamchapa na hiyo slippers nini, akijaribu kungangana wewe mjamani aniachilie. Hapo ndio watu walikasirika na wakaingilia ndani, wakati waliona mtoto ameshika kamba, na wakati mtoto alikuwa anamuuma. Unajua mtoto alimuuma. Alimuuma vibaya, na mtoto aliumia huko, ameumia hapa. Alimuumiza. Na mbona alikuwa anakufunga? Yani walikuwa naona like that kama natoroka, ni kama walikuwa nataka kunipunish, unaona. Alikuwa ananiambia, kama umekataa kunipea pesa yangu nitakuonyesha. Utajua mimi ni nani. Nikamwambia, okay, kama unataka kunifanyia kitu mbaya, kama unataka kunipeleka mbele haina shida. Lakini Mungu mwenyewe anaona. Kama pesa yako ile siku utakuja kupata pesa yako nitakupea. It was like just like anajipa kiburi mbele ya watu nini. Nikamwambia, bro, mimi sina uwezo. Mimi yule mtu mwenye naweza kuachia ni Mungu mwenyewe.
Hapo ndio nilistukia hiyo drama na hata sikujielewa. Hiyo deni ilikuwa imekaa kwa muda gani? Ilikuwa imekuwa like 1 month. So yani nilikuwa napata tu pesa ya kukula, unaona, napata tu pesa ya kukula. Yani pesa napata, nafikiria kisiniende nimlipe. Jo nilikuwa najua ni msee mzuri, at least wacha nifanya fanye. Kuna mjamaa alikuwa amene promise, akaniambia bro usijali, end month nitakupa kakitu. Na mimi nilikuwa nimeongojea, nilikuwa nimemuongojea by the juu hata mwezi nilikuwa umeisha. Sasa ndio nilikuwa nimeongojea, at least nikipata hiyo do nimpe. Hapo ndio mjamaa alinishika akaniambia wewe, nilikuambia utakiona. Nilishtukia amenigonga, papa alinigongesha mabati. Kama uliona hiyo video vizuri, alinigongeza mabati na ngozi ikanikata hapa shingo, hata shingo yenyewe unaona tu venye iko. So manze ilikuwa ngumu sana. Haya yote yanafanyika kwa sababu ya shilingi 100, si 1000, 100. 100 shillings. Na hiyo 100 shillings ilitokea kwa ile chakula mbali nipea. Si ati nilikuwa nimekatana pesa yake. Si ati yani nilikuwa nime, hata kama ndio sina, lakini unajua kuna watu wengine wanajua wewe kama una na una any connection, hakuna mahali unaweza mpeleka, anaweza kufanya venye anataka, anaweza kupull tu venye anataka. So yani mimi nilisikia vibaya tu, watu wakaniambia bro usijali nini. Nikwambia mimi sina kazi, sina kitu kingine. Sina hata mahali pa kuweza kupeleka huyo mtoto, sina hata mtu mwenye anaweza chunga huyo mtoto. Siko ipata mtu mwenye anajitolea mbele yangu. Mimi nimekuwa nikigo through na huyo mtoto. Yaani yule mtu mwenye anaweza sema ame come up na after huyu, mimi hata sikukuwa najua kama video imepostiwa. Ndio napita kila mtu ananiambia nimekuona mali, nimekuona kwa udako wa Nairobi, udako. Sasa mimi nikashangaa like nini inaendelea. From there kidogo ndio nikakuja nikaonyesha video. Nilionyesha like one day ilikuwa na 1 million views kwa udako wa Nairobi kwa Facebook. So mimi nikasema na ni nani alifanya hii video. I was just like nini sasa, mbona mtu ananiaibisha hivi kwa kunishika hii video. Nilikuwa like emotional, nilisikia vibaya. Nikasema kama mbona, yani nilisikia hata nijue hiyo siku nipata hata dawa tukunye na mtoto tukunye. Juu hata nimehangaika mpaka nimechoka. Maisha yamenikalia ngumu mpaka nimesema wenyewe wacha tu tupumzike na mtoto. Kama mamangu alipumzika, mbona mimi nisipumzike nitulie? At least kama ni huko mbinguni Mungu anichaji. Tukakaa tu kidogo, tumekaa na mtoto. Tulikuwa tunalala njaa. Tunaamka kama tumepata kitu tunakula ugali asubuhi. Jusi atuwezi amka asubuhi. Asubuhi na sana tutampea chakula atakula na lunch atanitisha. So nilikuwa naongojea like saa 6 hapo. Nikula at least ndio msukume jioni. Tukipata tukule na tukikosa tutalala. Akiniitisha usiku ndamwambia tulale. Nilikuwa namwambia baba lala. Na tunalala. Yaani alikuwa amezoea hiyo maisha. Unaona? Eric Omondi mlipatana naye wapi na nini kiliendelea after mmepatana na yeye? By the way, kitu ya kwanza wacha nashukuru Eric sana. Mungu ambariki sana. Eric Omondi na kuna huyo kijana. Kwanza huyo kijana mimi namshukuru sana. Juu yeye alifanya video kaenda. After there nilishukia video yake kwa Nairobi Gossip. Niliambiwa Nairobi Gossip wamepost video yako. Walipost like even to 30 minutes hivi nilipigiwa simu. Nikaambiwa Nairobi Gossip wamepost video yako. It was around saa 5 usiku, jirani ndiye alikuja kuniambia. Unajua yeye anafuatilianga. Akaniambia nimeona video yako imeenda imetrend Nairobi Gossip. Nikamwambia kama imeenda wache iende, kama watu wameamua kunianika hivi nionekane, aina haja. So Nairobi Gossip wakapost story yangu. Kwanza hapo before hawajapost walituma huyo kijana. Juu kijana alikuja kanitafuta. Unaona, after hiyo drama kuisha akanitafuta akaulizia mpaka akanipata mali naishi. Akakuja mpaka kwa nyumba akaniambia bro, mimi usione kama nimekuja kuanika nyumba yako. Sasa so, akaniambia kuna watu hapa wameniambia nikutumie video yako unaweza pata usaidizi. Nikamwambia lakini bro nilikuwa nimetaka kukataa. Nikasema hiyo ni kuanikwa vibaya. Na hiyo ni heshima mbaya. Akaniambia bro hapana. Nikamwambia okay ni sawa, wacha basi tu tufanye. Tukafanya hiyo video akawatumia. Alipowatumia Nairobi Gossip wakapost hiyo story. Rekomendi in less than 30 minutes rekomendi alinipigia by the nakumbuka rekomendi alinipigia kitu kama saa 5 ya usiku.
Akaniambia ni aje bro poa. Wewe ndio unaitwa Boniface Atu ya Nyabuti. Nikamwambia mimi ndio naitwa Boniface Atu ya Nyabuti. Wewe ndio unaona bado na trend kwa mtandao. Nikamwambia yeye. Akaniuliza ni nini ilikuwa. Nikamwambia huyu mjamani ilikuwa na deni yake ya 100 shillings na akanishika na akaanza kunifanya drama. Akaniambia si basi bro ni uchukue video, uchukue video. Ikabidi sasa mimi jo simu yangu sio mzuri sana. Ikabidi tena nitafuta huyu kijana sasa juu nimeona yeye ndiye ameanza kufanya hizo story, Nikamuita nikamwambia si ukuje. Kuja tufanye nini? Kuja Ericomodi ameniambia nichukue video nimtumie. Nikashika akanishika video kadogo hivi kwa WhatsApp, nikatumia Ericomodi. Ericomodi akaweka pale, nashukuru sana wa Kenya. Kwa ile support kidogo ambayo umenipea manze, nimewashukuru sana. Na Mungu azidi kuwashukuru sana. Kwanza sana Ericomodi na Nairobi Gossip na huyo kijana. Ndio walifanya, at least wamependwa maisha yangu na mtoto wangu. Na huu ni mwanzo tu manake pia Tuko Family najua watakupiga support in one way or another. Ndio maana tumekuja hapa ili tuweze kusikia story yako manake pale ulikuwa unazungumzia sana kuhusu hiyo siku. Lakini hapa tunapata story yako kamili kabisa, si ndio? Yeah. Pia mimi at least nimefurahia. Yani kwa ile Ericomodi ile love amenionyesha kwangu. Sikukuwa najua by the if kama siku ya leo nisafika pia mimi kwa shop Kiba juu nilichapwa juu ya 100 shillings. By the way kitu inaniuma hadi mpaka nasikia kulia, lakini ni venye tu najikaza tu kama mwanaume. Sasa wewe uko na skills ama uwezo wa kurun biashara kama hii? Yeah, niko na skills ya kurun biashara kama hii. Naweza ichapa vizuri. Juu unajua kwa kila kitu ni kujaribu. Naweza sema nataka kufanya hii mpato kwa perfect kwa hii. But nataka nifanye hii sana. Na if kama Mungu atanisaidia, juu nimeona like my son yako na passion, siwezi achilia passion yake. Nataka at least ni come up na channel ni tufanye na lifestyle. Juu mali penye tumetoka na mali ambayo amenitoa manze ni mbali. Yeah. Sasa wewe unaenda kukua shopkeeper mwenye duka. Mtu ambaye atakuja kukope kitu tuseme cha shilingi hata 200 ama shilingi 100 ama 50 akae nayo kwa mwezi mmoja, unaweza kumfanyia kile ambacho ulifanyiwa ama utamhando namna gani? Unajiacha nikwambie, ule mtu mwenye ajui maana ya shida ni mwenye hajaipata shida. Mimi nimepata shida na nimeelewa. Mtu akikuja akiniambia like that sijapata, mimi namuelewa. Lakini si atakaba ule mtu mwenye anakuja ananionyesha madharau. Mimi ile kitu sipendi ni my life ni madharau. Lakini mimi namuachia. Siezi, unajua tena siku ingine, binadamu, tena siku ingine atakuja. So mimi nitamuachia Mungu. Lakini unaona wale watu wenye unakopesha. Si kila mtu atakuja umkopeshe. Na unajua so far sasa hii duka nimefungua mtayangu. At least hapa nimejua ule mtu mzuri na mbaya. Lakini sasa ujua usikije ukakopesha stock yote. Hapana, siwezi kopesha. Unajua nao uwezi pea watu kwa stock. Juu sahi ndio naanza. By the sahi ndio naanza. Hope mnaona hata sijaweka vitu zote. But kwa kuanzia, wacha tu naambia tu watu. At least nakopesha tu mtu. Kuna ule mtu, hata before venye video imefanyika, at least hata mimi kidogo nye nimepata. Kuna ule mtu naona ana, pia mimi namsaidia. Unaona, the more na wewe pia unatoa, ndio Mungu anakubari. Ndio maana nakubariki. If kama singe uongo na hii jiamia, hata singe kuwa nime at least saima amuke kuwa mmenijua leo hii. Yeah. Kijana wako umempangia maisha aina gani, masomo na vitu kama hivyo? By the way, kwanza nataka shule yenye alikuwa nasoma nataka nimbadilishe. Juu sio shule yenye ilikuwa mzuri. Sasa nataka at least if kama wa Kenya bado wanaendelea kunitumia kwa kitu, at least pia mimi duka yangu inuke tu kidogo. Huyo kijana nataka at least nimpeleke shule mzuri. Ndajinyima tu kabisa nimpeleke shule ambayo mtoto atasoma vizuri. Ili ndio kesha kuja kunisaidia. Unajua msingi wa mtoto ni mzazi na mwalimu. So wacha nianze na yeye. Nataka at least mahali penye mtoto atakuja kufika, at least mpaka mamaka kuja kuona at least huyu mtoto mahali penye nilimwacha na mtu mwenye nilimwacha mtoto enyewe amesimama na yeye. Ya najua siku moja huyu mtoto ataniangusha. If kama lini defend hapo mbele awe anaweza kuja kuniacha kweli, hawezi kaniacha. Ya. Wewe utamwacha? Mimi siwezi mwacha. Kama ningekuwa nimwache ni wakati mamaka alikuwa amemwacha, wakati alikuwa pereka industrial children's home. Sasa ni vizuri nikuulize. Uko na kijana wewe ndio unamlea. Hali ya maisha ya mahusiano, relationship
dating, marriage. Wewe unaionaje? Utarudi hapo ama namna gani? Yeah, but it's for now. No, with the time. Josai, nikijaribu kurecall kitu nilifanyiwa, inanikalia ngumu kidogo. I'm like, just like, wacha kwanza nikaka na mtoto, nisipatule mtu akunipea stress. Lakini kama if kama Mungu ataniletea, na sita kataa, unajua na Mungu ndiye anapanga. If kama Mungu atasema kesho, utenda, ama saa hii after hapa kwa interview, utenda kupata mtu, na siwezi kataa. Sasa wewe, ungetaka mtu wa aina gani ama msichana wa aina gani, ni vizuri weke qualities pale nje, ndiyo kila mtu, yani si kila mtu atakuja. Manake wakipata hii video, na wasikie kwamba uko na nafasi ama kuna vacancy, wanaweza kuja. Na pia unaona umeendelea kimaisha, kimpango. Okay, kwanza the first thing kitu nataka ni mtu mwenye amejiheshimu. As in, nimaanisha aje ule mtu mwenye sio player. The second thing mimi nataka mtu mwenye hard working. Na kitu kingine nataka mtu mwenye anakuwa na respect yake. Na mtu mwingine mtu mwenye anaweza jua kuji express mbele ya wasee, unaona. Si ati kama nimepata mgeni ananuna. Si ati like mtu atakuja kunipenda, anipenda tu venye ni na niko. Na nipende na nipende na mtoto wangu. Asikuja kunipenda juu sahi at least nimesonga tu level kidogo. Nataka at least ule mtu mwenye atakuja kwa maisha, anipende na nipende na mtoto wangu, na mtitu vizuri. Kwanza the first thing, love yangu kwake itakuwa ni kwa mto, ndaionea kwa mtoto. Yeah. Asante sana, lakini kabla tuondoke, asante kwa wakati wako. Kabla tuondoke, ni support gani ungetaka kutoka kwa Wakenya? Manake Erika amekupiga jeki, this is step one, hii ni step ya kwanza, unafaa kupiga zingine kadhaa. Yeah. Okay, please, mi naomba tu wale wa Kenya ambao mnanitazama hapa nje, mi kama baba laki, sahi by the way watu wanajua kama baba laki pale kwa mtandao. So mi kama baba laki, ile kitu naweza waomba tafadhali, na waomba tu, at least unaona nimeanza biashara, na unajua biashara haiwezi piki once, unaona. If kama police uko na kakitu kadogo, if kama unaweza niona kama unaweza nisaidia, unaweza nisupport, nipeleka pale huyu mtoto pale shule akasome, nito at least mazingira yenye tunakaa ni mazingira mbaya. Unajua venye nilipata hii pesa singekimbilia niende kutafuta nyumba mzuri, nianze raha na wanawake, unaona. If kama ningekuwa nakunywa pombe, huyu mtoto angekuwa hapa sasa, yeye angekuwa chokora. Sasa yeye tungekuwa tumesauliana kitambo. Juu Nairobi ni kubwa. But sasa nashukuru Mungu. Please, kama kuna wale wa Kenya wako pale nje mnaniangalia, please, ile support yenu kidogo, imagine yo support yako kidogo tanipea, kuna mali itanipost. Yeah. Kuna kashimo itafix. Yeah. Sisi tulipata nambari yako pale Instagram. Kwa hivi sasa, hii ni channel ya familia. Peana nambari ya simu, yule yote yako na kitu ya kukupiga support, ili kukufuta machozi ya ile siku na ile haya ama aibu ya hiyo siku, waweze kufanya hivyo manake wanakufeel. Okay, namba yangu ni 0713443506. Wacha nirudia tena, namba yangu ni 0713443506. Majini naleta ni Boniface Atuya Nyabuti. Ya, nanda shukuru sana. Imagine, ukinipiga hiyo support na kuambia kidogo tu, kuna kashimo itafix. Na uwezi jua, leo ni mimi, kesho ni wewe. Unajua mimi nimejua shida ni nini. Pia mimi siku moja nitakumbuka yenyewe nilifanyiwa hivi. Na mbona mtu na yeye nimpate na akona shida na nimsahau? Siwezi sahau mtu mwenye akona shida, please. Ni support, please. Niweze kupeleka mlo mtoto shule. At least mahali tunakaa pia nimtoe pale. Nimpeleka at least akakae kama watoto wengi. Watoto wengi na wana feel like. Unajua mtoto hata hajaijua mama. Sasa hata jina mama kwake ni ngumu. Jana sikianga ananiambianga baba naye mama aliendanga wapi, anasikianga watoto wake mwe. So like that, tukae na at least nimweke kama mama, unaona. Pole sana kwa yale ambayo umepitia, lakini wakati mwingine inaweza kuwa ni njia ambayo Mungu alikuwa anatumia kukubariki, kwa sababu wakati mwingine wanasema kwa kizungu inaweza kuwa ni a blessing in disguise, yani ni baraka lakini imefunikwa na huwezi iona vizuri. Tunakutakia kila laheri, na Tuko Family tuna plead na wewe usimame na Boniface. Staircase na kuanga na steps mingi sana. Hii ni ya kwanza, Eric Omondi ameweka foundation, situsaidia kumjenga. Thank you very much. Asante sana. Okay, asante sana. Nashukuru sana. Naomba mnamue na hiyo roho. By the way, nyinyi ndio kwanza nimepea interview. So
wasi wengine wamekuwa wakikuja akanataka interview, so naogopa like ni scams. So pia mimi nimeshukuru sana, na this is the first time I take a interview. Mimi since I was born sijaipiga interview. So nimeshukuru sana na naomba Mungu atatenda. Yeah. Tuko family, mnaona vile mnaheshimika. Tumepata exclusive interview. Kwa hivyo basi pia nyinyi msiniangushe, kijana asimame vizuri. Yeah, so mimi ni Msafiri, I'm a content creator. Yeah. Nafanya kazi ya YouTube, pia saa zingine TikTok. Yeah. You were the one who posted that video. How did you find yourself there? You know, things were happening in this town, but you just happened to be around where that incident was taking place. So, hiyo siku nilikuwa nimetoka kwa nyumba. Unajua ukifanya content creation, lazima pia kuna ile kuzurura. Unaona? So, venye nilikuwa nazurura kwa streets, ndio nikapatana na nikaona watu wanaangalia police nyingine, watu wamejaa. Unaona? So, nikashindwa nini inaendelea kwa hiyo scene. Juu watu walikuwa wamejaa na wanaangalia. Karibia kidogo nikaona ni kama ni mtu anachapwa. So, sikuwa naelewa mbona na anachapwa. So, na huyu jamaa mwenye alikuwa anamchapa alikuwa na kamba kwa mkono. So, nikashindwa what's happened. So, nikauliza jamaa mwingine hapo karibu, akaniambia eti huyu jamaa anamdai deni ya so. Sawa. So, na huyu jamaa wa duka mwenye alikuwa anamdai hiyo deni, mtu mwenye alikuwa anamkaribia anamwambia usinikaribie, hii ni story yangu na huyu. So, nikashindwa what can I do nisaidie huyu jamaa. So, sinanga kamera, natumianga simu kushoot content zangu. So, nikatoa simu. Nikakaa kwa umbali, nikachukua ile video nikizoom. Unaona? Yeah. So, ndio ili happen hivyo. So, venye hiyo story iliisha hivyo, nikatafuta huyu jamaa kando sasa. Ndio, at least anionyeshe kwake. Ama niambie nini ilikuwa inaendelea. So, from there, tukaongea na yeye. Akaniambia mahali anaishi. So, nikamtembelea kesho yake. Ya tukaongea kidogo. Ya so nikashindwa what can I do if it ifike kwa wa Kenya. So nikaona nitaisa market yaje, na mimi unajua niko na creator mdogo bado sijakuwa ile brand kubwa. So nikaona nikipost YouTube na juu ilikuwa na mtu hii inaweza leta shida. So nikaona the best way nikatafuta hizo namba za ama content creator kama kina Nicholas Kioko au watu. So kuwatumia hizo videos ya wako respond. Juu nilikuwa at least nilikuwa nataka ni watumie videos ndio waone wakuje waongee na huyu jamaa. Hawako respond. Sasa nikijua ndafanya aje hapa. Nikatuma hii video, nikajaribu kwa Nairobi gossip, nikawa DM. Hawako reply. First text. Nikawatumia ile video. Sawa? So bado ni venye nilimwatumia video, bado hawako respond. Hawako respond. Unaona? Yeah, so nikashindwa, nitafanya aje? Nikarudiana kwa huyu jamaa. Huyu jamaa akanipigia simu. Kaniambia bro, kuja kwa nyumba, at least ni wewe ndio mtu niliona mwenye uko karibu, unaweza nisaidia kuna kitu nataka. Unaona? So nikafika kwa nyumba, nikapata huyu jamaa anakula kiporo na strong tea yenye haina sukari, na mtu yeye alikuwa amekaa hapo. Unaona? Life ni ngumu. So nilikuwa na 40 bob. Nikawapea, wakaenda wakanunua mandazi. Unaona? Yeah. So kutoka hapo nikapata kidogo, nilipigwa siku wame reply ile message. Unaona? So nikafurahia. Yeah. Ndio hivyo sasa wakaposti video kidogo, erikomboni akani DM, nikampea namba ya huyo jamaa. At least nikafurahia juu hiyo story linitaji sana. Yeah, mpaka nililia venye nilienda kuangalia condition hiyo jamaa mali anaishi. Yeah, nililia sana. So how happy are you ukijua content yako imechange a life na si ya born face peke yake, ni pia ya mtoto? So unajua na filipua jua wamesaidika through my hands. Unaona? Na ni kama ni mpango ya God. Unajua kama sio God, kwa nini anapanga kila kitu? So I'm so happy through me mtu amesaidika. Unaona? Yeah, hata kama mimi bado niko chini vitu mob sina, hata kama nafanya content juu sijaanza kitambo sana. Imeanza like 3 months ago. Unajua pia YouTube pia kuna vitu lazima ufikishe ndio uanze kupata do nini na nini. Yeah, so I'm so happy. Mungu alinitumia kuchangia vya wasi. Yeah.
ni content creator. Hiyo content ndiyo ilifanya pia sisi tukafika hapa. Ambia watu accounts zako wanaweza kufollow pia. Yeah. So YouTube, mimi nitwa Msafire. Instagram, Dalton Msafire. TikTok, Msafire. Yeah. Hiyo Msafire ilitokana wapi? Nilikuwa nataka kujiita Msafi. Yeah. So nikaona Msafi iko na watu wengi. Unaona? Ya so nikashindwa, eh, nitafanya aje, at least mimi jina yangu kwa unique. Ya so ndio nikaongeza hiyo R double E kakuwa Msafire Kiswahili. Ya ikaingia na hivyo manzi. Thank you bro for what you did. At least you have seen that a life has changed. And we also thank Eric Omondi and the people who have come to support Boniface. Sindio? Thank you. Yeah, so na mimi kenye naweza taka ni kama kuna mtu anaweza ni support at least nipate hata camera. Naweza furahia sana manzini nileza na maisha yangu naona. Yeah, juu nilisaidia ule. Pia mimi nikipata mtu anaweza nisaidia at least content yangu ende mbali, anisaidia hata camera hata mic. Naweza furahia sana manzini. Yeah. Your request is out there. Yeah. Yeah, so wa Kenya penye msikia mimi ndo Msafiri na mimi ndo nilichukua ile video. So kama kuna mtu mwenye anaweza nisaidia kupush pia talent yangu hiyo content creation yenye nafanya naisafurahia sana manzi. Ya kwanza sana nataka camera. Yeah. So namba yangu ni 0746033011. Yeah. Tuko family, that's the story of Boniface Atuya Nyabuti. He's the father and the mother to his son, 4 years old. And despite the embarrassing incident that he encountered, I'm sure we can stand with him. He is focused on making his son a man in the society, regardless of the situation. He has the foundation. Let's help build him up. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much. Keep watching.